Karibu katika channel yetu ya Digital Afya. Nilikuwa nakukumbusha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa kuhusu afya yako na kuelimika zaidi kuhusu afya yako. Sasa leo nitaenda kueleza kuhusu cream zinazoweza kuchubua, aina ya ngozi ambazo ikitumika cream fulani huweza kuchubua ngozi hiyo. Sasa kuna dhana mtaani kwamba cream zote huchubua ngozi ya uso au ngozi ya sehemu nyingine za mwili. Sasa leo nitaelezea namna gani ya kuzitumia cream mbalimbali na sehemu sahihi ya kutumia cream ya aina tofauti tofauti. Kuna dhana kwamba mtu akisikia neno cream basi tafsiri ya kwanza inakuja kichwani mwake ni kwamba cream inachubua ngozi. Hapana, dhana hii si kweli na sio cream zote zinaweza kuchubua ngozi. Na leo nitakuondolea utata huu kuhusu dhana hii. Cream ni aina mchanganyiko wa mafuta ya ngozi. Mafuta ya ngozi yapo katika miundo tofauti tofauti kama vile mafuta ya mgando, mafuta ya maji, cream zenyewe, lotion na ointment na kadhalika. Namna ya kujua kama cream fulani inaweza kuchubua ngozi au la. Cream nyingi zipo katika michanganyiko wa dawa zaidi ya moja. Michanganyiko hii mara nyingi huwa na vitu vifuatavyo. Inaweza kuwa topical antifungal, kwa mfano clotrimazole. Topical antifungal hizi ni dawa zinaweza kutibu fungus ya kwenye ngozi. Kuna topical antibiotic, kwa mfano gentamicin. Topical antibiotic hizi ni antibiotic au dawa zinaweza kuua bakteria zinazopatikana kwenye ngozi. Lakini kuna topical corticosteroids. Hizi ni dawa ambazo husaidiana na hizi antifango na antibiotic kuweza kuua maambukizi yanayohusisha viuvimbe ama vipele vidogo vidogo. Kwa hiyo huondoa vile vipele na kupunguza mwasho wa ngozi. Sasa kitu kinachoweza kusababisha kuchubua ngozi kati ya mchanganyiko wa vitu vitatu ni hizi topical corticosteroid kama zisipotumika kwa usahihi. Topical corticosteroid husaidia kazi ya hizi dawa mbili hapo juu, topical antifango ama dawa za fungus na topical antibiotic, hizo nilizozitaja hapo juu. Sasa topical corticosteroid hufanya kazi gani zikitumika na mchanganyiko wa hizo dawa mbili? Ni kwamba hizi hufanya ama husaidia kazi ya dawa hii katika kupunguza uvimbe ama kushusha vipele ama kupoteza vipele vinavyoambatana na fungus ama maambukizi ya bakteria. Sasa hizi dawa za topical corticosteroid huweza ama hufanya kazi tofauti tofauti kulingana na aina ya ngozi ama sehemu dawa hizi zinapotumika. Sasa kutokana na aina ya ngozi dawa hii inapotumika na nguvu ya dawa hii katika kuondoa vipele ama vimbe mbalimbali, dawa hizi zimegawanyika katika makundi manne. Kwanza la makundi haya ya topical corticosteroids inaitwa mild corticosteroid ama corticosteroids zenye uwezo wa chini zaidi ya kuweza kushusha vimbe. Hizi huwa na nguvu ndogo ya kushusha vimbe, hivyo huwa na uwezo mdogo wa kuchubua ngozi. Na hivyo mchanganyiko huu au mchanganyiko wenye dawa hii hutumika kwenye vimbe zinazoweza tokea sehemu zenye ngozi laini kama vile sehemu za siri, kwenye ngozi ya uso, lakini pia kwenye ngozi za watoto wadogo. Dawa hizi huwa salama na hazisababishi kuchubuka endapo zitatumika kwenye sehemu yoyote ya mwili ya mtoto ama ya mtu mzima. Aina ya pili ya mchanganyiko huu ama aina ya pili ya hizi topical corticosteroid ni hizi tunaziita moderate potent corticosteroid ama corticosteroid zenye uwezo wakati wa kuweza kuondoa uvimbe. Hizi zikitumika kwenye sehemu kama mkononi, miguuni, huwa hazisababishi kuchubuka ila huweza kuondoa uvimbe na hizo pele bila kusababisha athari yoyote ya ngozi endapo zitatumika mkononi ama miguuni au tumboni au kwenye kifua ama mgongoni. Na kwa baadhi ya watu hata ikitumika usoni haiwezi kuacha athari yoyote ya kuchubuka kwa ngozi. Hivyo mtu inabidi atumie kwa tahadhari na kujua ngozi yake kama inaweza kuathiriwa na dawa hii ama haiwezi kuathiriwa na dawa hii yenye mchanganyiko wa betamethasone. Kwa hivyo unapokwenda kwenye duka la dawa ni muhimu kuangalia sehemu iliyoandikwa composition kama unavyoiona hapo, kuangalia kuna steroid ya aina gani. Kwa mfano hapa tuna betamethasone, kuna clotrimazole na gentamicin sulfate. Kwa kama tunavyoona hapo, betamethasone ni topical corticosteroid, clotrimazole ni dawa ya fungus na gentamicin ni antibiotic. Kwa hivyo inabidi mtu awe na tahadhari wakati unapoenda kuchagua dawa hizi. Kundi la tatu ya dawa hizi zinaitwa high potent corticosteroid ama hizi ni topical corticosteroid zenye uwezo mkubwa kidogo. Zenye uwezo mkubwa kidogo wa kuondoa uvimbe wa aina tofauti tofauti unatokea sehemu tofauti tofauti kwenye ngozi ngumu na kwenye ngozi laini, huweza kuondoa hizi vimbe lakini huacha athari kubwa ya kuchubuka kwa ngozi.
Kwa hiyo dawa hii haitakiwi kabisa kupaka sehemu kama usoni ama kutumika kwa watoto wadogo. Kwa mfano, waizi topical corticosteroid, high potent corticosteroid, mfano wake ni triamcinolone, beclomethasone na aina ya betamethasone inaitwa valerate. Sasa hii michanganyiko, ukiona dawa hii kwenye michanganyiko hizi dawa tatu, inabidi uwe makini kwa namna unavyoenda kuitumia. Kwani ikitumika kwenye ngozi lahini, kuna uwezekano mkubwa sana wa kusababisha kuchubuka kwa ngozi. Kwa mfano hapa tuna triamcinolone, acetonide, kuna iconazole na kuna gentamicin. Hapa kuna antibiotic, dawa ya kuua bakteria ambayo ni gentamicin, kuna iconazole ambayo ni dawa ya kuua fungus, lakini kuna triamcinolone ambao hupunguza kuwashwa na kuweza kuondoa vimbe zinazotokana na maambukizi ya fungus au ya bakteria. Kwa hivyo dawa hii haiwezi kutumika usoni, na ikitumika usoni inaweza kuondoa vipele lakini huacha athari kubwa ya kuchubuka kwa ngozi. Hivyo dawa hii haitakiwi kutumika usoni. Aina ya nne ya michanganyiko hii ni super potent corticosteroid. Hii super potent corticosteroid ni zile corticosteroid zenye uwezo mkubwa zaidi, zenye nguvu kubwa zaidi kuliko hizi corticosteroid zote. Mfano wake ni clobetasol. Sasa unapokwenda kuchagua chagua dawa ama mfamasia anapokupa dawa, ni muhimu kuangalia sehemu ya imeandikwa contents ama constituents ama contains. Kwa mfano hapa ina contain clobetasol. Dawa hii hupendeza ama hutumika sehemu yenye ngozi ngumu, kwani ikitumika sehemu yenye ngozi laini na uwezekano mkubwa sana wa kuchubuka. Hivyo dawa hii hupendekezwa kuondoa vimbe zinatokea sehemu ngumu kama kwenye viganja vya mikono, kwenye magoti na kwenye visigino. Kwa hivyo hapa ndipo dawa hii huweza kuwa na athari nzuri na kuiacha ngozi bila kuchubuka, kwani maeneo ya ngozi niliyotaja ni magumu sana. Hivyo dawa hii haiachi athari ya kuchubuka kwa ngozi hizi. Isipokuwa ikitumika sehemu kama usoni, amekutumika watoto wadogo, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuchubua ngozi. Nadhani utakuwa umepata majibu ya maswali kwamba sio krimu zote huweza kuchubua ngozi, isipokuwa krimu husika, krimu sahihi ikitumika kwenye ngozi sahihi haiwezi kuacha athari yote. Hivyo tunapokwenda kwenye maduka ya dawa, kwenye pharmacies kuchukua krimu za kupaka, ni muhimu kuangalia sehemu iliyoandikwa ingredients ama contents ama contains, kisha kuangalia aina gani ya topical corticosteroid kama nilivyozitaja hapo juu inapatikana, aidha ikiwa peke yake au ikiwa na mchanganyiko kama inaendana na sehemu ya ngozi inapokwenda kutumika. Na hapo ndo mwisho wa somo hili. Nashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Nakumbusha usahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa, kupata elimu zaidi kuhusu afya yako. Usahau kushare, comment hapo chini kuhusu somo lijalo kama unatamani kupata somo gani lijalo. Asante.